Mr. Speaker, now all the backbenchers, Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Lakini kabla niende kwa mada, mimi almost 1 hour, nalia Kenya yetu. Nalia Kenya. Na karibu nusu ya Kenya, wanaenda kuwa kipofu. Kitu metoka from nowhere, Wakenya tu wanaingia. Utoke from nowhere, ukuje Kenya, uambie wa Kenya, mimi nitawapea pesa lakini unipe mkono yako moja, wanatoa. Kenya! Mtu anakuambia, atufinye macho, anakupea 7,000 na unafinya. Ukitaka kufanya biashara yote, leta Kenya. Wa Kenya watakubali. Hakuna kitu wa Kenya wanakata. Sahi ndo serikali inajua, ati wasimamisha wa jama. Already kama karibu 3/4 ya Kenya wasaa finya macho. 3/4 ya Kenya sasa hiyo ndio serikali inatuambia wanasimamisha wa majama, na bado wanafanya chini ya maji. Kama ni kitu halali watu wanafanya, kama ni kitu halali mbona wafanya dharani? Kama bunge ya juu imekataa, bunge ya juu imekataa, hata sisi hii bunge letu ya Jakaranda tumekataa. Ati umwambie ambia mtu wa Kenya, ati niko na 1,000, nataka mkono yako. Anakuambia nipe 1,000, chukua mkono. Kenya. Kenya. Aya, nitaenda kwa mada ati maandamano, tunaenda atuendi. Mimi kama almost 1 hour. Mimi bado nataka Raila mrudi apumzike, asiongee. Walisema ni maombi, si uchawi. Kila mtu akule maombi yake. Sisi tukule uchawi yetu. Na tulikuwa hata ungefika 1,000 tutanunua. Na sahi pia sahi inuo Nyanza, mahindi iko kila mahali. Nikisikia njaa mbio naenda nyumbani. Bwana. Nikisikia njaa mbio naenda home. Tukifanya maandamano walikuwa natuambia ati tunafanya maandamano na Nairobi. kuna samba kubwa sana huko nyumbani. Hatuwezi lema. Sasa hii ni Nyanza kila mahali kuna mahindi. Na tuko na mahindi na tuko na samaki. Ah, watu wa Mount Kenya, mtaenda wapi? Hamtaenda wapi? Na Mungu wa kitambo sio Mungu wa siku hizi. Mungu wa siku hizi ni mjanja kabisa. Mungu aliona sisi kama watu wa Nyanza tunateseka zaidi. Mungu akatoka Rift Valley. Akaenda Luo, akasema hapa Rift Valley jua iwake zaidi. In Luo Nyanza mvua inyeze zaidi. Sai wanalea tunacheka. Samaki zilikuwa ngapi? Mbili. Na samaki mbili inatoka wapi? Luo Nyanza. Atu sasa tuna njaa. Na baba sasa hata tukienda maandamano, tunaenda tukua strong. Na bado baba usiongee. Nyamaza. Kitabu venye unga ilikuwa 100. Raila alikuwa anatusiwa. Mtu mchawi. Raila anavaa sufuria kwa kichwa. Raila ni mzee. Mzee wa kitandawili. Sasa unga imepanda. Ati oh, ndugu yangu, twende maandamano, atuendi. Bado atuendi. Order. Raila tuende maandamano. Baba, tuende maandamano unga ikifika 500. Bado atuendi. Mulisema ni maombi, si uchawi. Mkule uchawi yenu. Sisi kama watu wa Azimio. Sisi kama watu wa Kenya. Mwenye nilipigia president yangu Raila, mwenye nilimpigia kura. Ikiwa hatuwezi kuwa kila after 5 years tunaibiwa, tunaenda ansi. 5 years tunaibiwa, tunaenda ansi. For what? William Samuel Ruto. Ukitaka tuende ansi. Na ukitaka kuenda ansi na Raila Amolo Odinga. Tembea kila mahali. Kama mtu wako alikufa, ambia William Samuel Ruto, mimi nimekubali kuenda handshake, lakini huyu mtoto wangu alipigwa risasi amuke atembee. Tumekubali kuenda handshake
lakini mtoto wangu alipigwa risasi akakufa. Amuke atembee. Tutaenda. Hiyo tutaenda. Tutaenda. Sio kama vitu zikipanda tiagazi ikiisha Kenya. Ruto ni mujanja, anajua tiagazi imeisha Kenya. Tiagazi imeisha ya kutubia watu wa maandamano, ndio anaambia Raila Odinga ati tuonge. Munaongea nini? Wakati tiagazi ilikuwa, hakuwa naongea na Raila Odinga. Alikuwa na mchawi. Mtu wa kutenda wingi. Sasa tiagazi imeisha Kenya, ati Raila Odinga tuonge. Munaongea nini? Sisi kama watu wa Jakaranda tumekataa atuongee na William Samoei Ruto. Na kama William Samoei Ruto anataka kuongea, achukue gashaka waongee. Chukua kindiki waongee. Raila Odinga, kama lazima uongee na William Samoei, niite. Tupige story na wewe. Tutapiga story. Raila hajakosa mtu wa kuongea naye. Wanaongea nini? Na abio niambie saa hii Kimani Chungwa ati amewekwa hii kiaja wakenda si wajenga ba. Ati Kimani Chungwa aongee na Kalonzo Musyoka. Wanaongea nini? Kalonzo akuna experience. Kimani Chungwa ati wanakaa chini. Mimi hapo ni mwenye nilijua atawekwa hapo. Ni watu babu wa weno mnajua kazi training kila siku. Training kila siku. Opia Wandae, fighter. George Waluchini wa Jakoya, fighter. Munasemaga ni bangi. Na hakuna unapiga ngumi kana mtu wa bangi. Hakuna. Mwenye alipiga kipara ya Chebukati, ole dama ole kina, angekuwa hapo. Mimi Omosh wana niweke hapo. Na mama yao. Hatuko kila mara tunaibiwa. After 5 years tunaibiwa. Watu wanaongea. Tunaibia watu wanaongea. Na mimi najua kama Raila Amolo Odinga ataongea na William Samoei Ruto, Ruto atakuwa president miaka 210. Kama wataongea tena Raila Amolo Odinga tu wameongea hivi, wallahi billahi Ruto atakuwa president hadi azeeke hadi anabebwa na wheelchair baada ya talk ni president. Kama nani huyu mtu wa Uganda Museveni, na hata mimi nilijua Museveni hajakufa, amekufa kupe yako. Mimi nilijua walitangaza Museveni amekufa. Na mwenye alifanya mwenye daktari, kuna watu wengine mkiona usi wameletwa daktari. Kuna watu wengine ati wamegonjeka, wamekuja OC. Ati mtu sina sema hapa Kenya ni nani? Ati agonjeke tu. Aende OC. Daktari, fanya kazi yako. Abu niambie, Museveni ndiye amesumbua watu wa Uganda, ati anawekewa pipe. Bado anapumua. Mimi ningekuwa hapa ati mimi ni mtu wa Uganda, niingie OC, nipate Museveni ameweka pipe, ningetoa. Amesumbua wa Kenya, amesumbua watu wa Uganda. Ni kweli. Bwana wa Kenya sio wajinga. Ya mwisho nikimalizia. Naongea one hour. Ya mwisho kabisa. Nikimalizia. William Samoei Ruto. Wa Kenya sio wajenga. Na venye siku zinaenda tunakoma akili kisiasa. Siku zinaenda tunakoma akili kisiasa. Atu kataa kulipa ushuru. Abu niambie, unolipa ushuru hata kama ni 50% na kila kitu iko chini. Tumekubali kutoa. Lakini unaambia utoe ushuru nyumba peke yake, nyumba yenye ilikuwa inaliwa 1500. Sasa ni 2000. Sasa hii uende kununua unga, ununue unga leo 100. Kesho ukikuja ni 150. Uliza mtu wa duka, kwa nini umeongeza bei ya unga? Kisu. Anasema hii ni Kenya. Kitu yangu nauza venye nataka. Vitu zina kila siku mtu anaongea bei za vitu zinaongezwa. Kila siku aya hawa. Raila Odinga. Agumo siringinyi. Agumo kidi kibudi. Agumo ngawa tho gwonyere. Agumo yuri mito siemi. Jakomu usiongee na Ruto. Baba usiongee.
Na mimi Raila akiongea na Ruto, wala Raila akiongea na Ruto, mimi Omosh nitambia uchi. Nitatembea uchi hii Kenya. Nitatembea uchi. Uchi. Hata watu wa Kenya waone kitu yangu, nitaongea uchi. Waone. Nitoe. Nitoe nguo, nitoe. Mkitaka kujua nimekasa, nitoe nguo. Bwana Raila usiongee na Ruto, usiongee na Ruto bwana. Wa Kenya wamechoka bwana. Usiongee. Tume sio nimechoka. Sio ati nimechoka, tumechoka. Serikali kutengewa. Tumetenga. Nimetenga nita. Odenga. Na sasa hii unajua Ruto ni mjanja, akienda mahali anaenda hapa anatoa kitu. Kesho nakuja hapa. Nikiongea mnasema yes, yes, yes. Ruto kama unataka kujua wa Kenya wakupendi. William Samuel Ruto, kama unataka kujua wa Kenya bado wakupendi, kuja Jakaranda. Kuja tu hapa Jakaranda. Useme vijana oye. Ukisema vijana oye, azimio. Vijana oye, azimio. Vijana oye, azimio. Vijana oye. Sio mimi nimesema. Si unaona? Sio mimi nimesema. Ah, wa mimi nikisema wataniletea Subaru. Ruto akisema vijana oye. Vijana oye. Sio mimi musiletea Subaru, ni hao wamesema.